Mwirole duwako nidoka, nidako gaithia, mwehoka we mwega na naura aruta wena na gainia kumenyele ile. Umuthi dinoka tadi jisonie, umuthi doka deta, mudhoni, soni, drako rehera, gifidikielu, chapter mpia, ile tuwa wira wakwa. Newewe gira gira? Kutake magira ni mwede nyoni. Oh. Eko ndugura wana wala. Kwa hivikia uzi. Eko ndu, nogi yadu. Uge tuwara? Doge kwa wana mudu wa kutuma? Aka kurehera? Uwa hadu wa kutuma nari. E. Yudu wa gara mari. E. Sometimes kutuwa kutuwa. Mudu ya unya dagari yari. E. Ako tenazimu ya kutamura dwea da hivu singa nona. Aka kurehera? Oh. Luwiro enuguo kila kedu kwa ni? Nama kila kitu. Korea, Godoma, Godomithia. Kana kugula nera, kugula na. Gai. Koguo, ado matike kwa natarewela. Oyo neuguo wera wako. Miaka 30. Tariguo wera le, kuku wako wakili mwondo tao. Ndeo na ginya mwiretu waku haha. Wana tigo wa shwe korea jwe. Haiya, oze. Haiya. Luka kajiki ya kukane? It's okay. Oh, how? Oh. Hey, uwe. Patisi, ni umenjire ni iliko yuko? Tadirika, gaka. Gaka, niko yeta uwe. Kakuwa kaige na kikoyo. Gaka, au kukahana, kakuwa kaige. Aha. Niko, gabe ya ilio siyabu. Oh, so my mother neighbor you peke yake. Hatire mari amoga gama ngobe. Ha hatire ngobe. Bodi. Riu na ugaka. Eh. Ukwa soka gutundirwo. Ni mairi gutinangi. No we gutundira. Eh. Watina ngewa karanga. Ugacikira kundiri. Oh. Ko wa ka ni we ta ugirima. Girima. Ino nayo demeki ha kana jetere. Ya ya to tina bi. Eh. Tukata da bi. Biru no riu ihu. Ihu. Ihu lea bodi. Oh, ihu lea bodi. Nake drao narehana. Eno, tutaka atea. Maameta watea. Make edio busere ine. Ne mahu. Matumbo. Matumbo nege dhoeni. Oh. Oh, naitwa? Naitwa Jacinta. Jacinta. So where you are the, when you tutanga kwa iboma? In the first born. First born. So wewe umekuwa ukijiunga wazazi wako wakifanya hii kazi. Niliipata. Uliipata? Aya, na ukaendelea nayo. Na ikaendelea. So wewe unaitekingi aje wazazi wako wakifanya kazi kwa hii? Kwa kawa jumbo inalipa school fees. Ndio imekusomesha? Ah. Kila kitu. Aha. Yeah. Ina shida gani? Sema tutakuja job leo. Mimi ni wewe. Nisaidie na hii ndoo. Nisaidie na hii ndoo. Hii ndoo inamwaga maji. Sasa hii hii mbaoshanga hii hakuna kitu naona vile mnaishika hapa ni sana. Ni pio pio. Kama unatokea. Kama unaondoke. Sasa tunaenda kwa jiko. Sasa tunaenda na hiyo kwa jiko. Sawa. Hapa penye tulikuwa. Hapo ndio tulikuwa. Aha. Nifunue ndio yake. Sasa nataka uweke hapo kwa jiko. Sawa. Naona hapo inachomkia. Nataka uchomeke kabisa. Chukua hiyo kitupo hapo. Hii. Hii umetuba masiore. Itoka pale. Na kuja unaweka. Kileta hapa. Na uje vitu viazi tuko hapa. Twende siku. Sasa? Niziona. Hizo viazi sivyo nataka sasa utoe. Oh, sasa waru. Sasa hiyo sasa kujanga pale. Hizi kwambia hii ndio. Eh. Ikaoga jugari ya bypass. Eh. Sasa hizi acha kwanza situmike kwanza. Sasa tutaangua hii tuweke hapa ndani. Omo, ni kila pia kile shuti. Kila. Nimetoa sasa. Sasa hizi vitu zikitoka kwa kuchinjwa kwa buzi zinakuja. Sasa badala zioshewa na huko unajioshia. Unajioshia dia masaa kuna. Ah, isipokuwa hii ilikuwa nangojea sasa hii ningekuwa nishamaliza. Sio nikuni. Haya, sasa tunafunika hapo. Mhm. Kumbuka ile tulichukua? Eh, ngoko ndani. So bado kwani umechukua kitu? Eh. Tunaje rehe tu. Gai. Jamaa, kitu gani kikaanza? Sasa. Sisi mazi ungenipa hiyo kitu ndogo. Na mimi sijakata moja hapo. Na mimi sijakata hata.
Nilikwambia ukikuta wasichana utabaki hapo kinyanga wewe. So wewe ni mama wasichana. Sasa mimi ndio mama ya watoto. Ulikuwa unaniambia kuna watoto wangapi? Wasichana wife kijana mmoja. Oh, ni kali hapa. Kwa wote ni 6. 6. Na ati hii kazi ndio kila kitu. Hii kazi ndio kila kitu. Na nimeona mpaka mzee anafanya hii kazi. Wewe unaona aje? Mimi nilifanya ufanye hii kazi na hii kazi ni ya wanaume. Hii kazi. Sasa unajua ukiolewa na mzae kile kazi unapata akifanya unafanya interest una interest. Sasa unajua nimpata akifanya? Kwanza ameniambia ati alifanya uende. Sasa si nilimpenda juu ya hii kazi. Sasa ni kulange nyama. Naona ngumu sana. Alafu mali inatoka unga. Sasa wakati tulingana tukashikana. Sasa kazi kanifurahisha nikaipenda. Nikachukia kila kitu. Na nikapenda mzee hapo kwa mzee. Eh, na sasa hiyo unajua niko kasichana sasa anajua msichana hizi kama mtu akona matumbo. Basi kuangalia kunipa kwa matumbo. Huyo ndio pesa. Na tufanye kazi. Tuchape kazi. Haya, huyu mzee huwezi mwanze hii kazi peke yake. Lazima umsaidie. Lazima umsaidie. Sasa asubuhi ukiamaliza kuota matumbo ikiwa kwa kichinjio mbuzi asijakatakatwa. Sasa wewe ni simu unapikia waria. Atawanga matumbo laki sana. Oh, laksama. Laksama, hiyo pambu mbuto laksama. Hiyo ni laksama. Sasa ukimadisa inawepo kwa ilikichinjwa, inawepo kwa pikipiki letu. Toka hapo sini nini? Mwazane na kazi. Hii kazi zi mzichida hizi. Nimeona. Hili gumu. Hili gumu. Kwanza penyume nipeleka kwanza. Haya, sasa hizi vitu tunapika hapa. Hizo vitu zote. Hauna mtu wako umemwambia kama bypass ya tilikuja kukula mahali unikuta. Hapa. Ni wewe ubebe bitura yako ukasimame bypass. So sasa nakuja simaliza hapa tunaenda bypass. Sasa tunaenda bypass kwenye ulipata. Hey, mazi. Hata tumeleta tukatakata matumbo. Nakuja kwa kitunguu. Na dania zenye dania pale. Sasa hii ile mta. Sasa wewe kazi yako ni utoe hii dania. Hii hizi mavitu. Sasa hey, wewe tu hizo mavitu. Ndio ingete gala. Ni mtoro kama ina hata chakula kama ina kitunguu. So mizi yake hapa ndani. Sasa wewe weka kwa ndani. Tunapitisha tena kwa maji. Kioge. Hili nani mbio mbio, wena wala ukishika shika, hapa mbio hana kishikia. Juu ya masaa, saa kumi na moja lazima watu wakule mkuruwa. Masa hini saa tisa. Masa hini saa tisa. So lazima uwarakishe mkono. So siku yako. Eva mitula warakisha? Sangapi na siku yako inanzaga sangapi? Siku ngani aje? Kila siku. Saa kaa mimi, mi na mkaga 6:30. Sasa mi na mkaga dina saa kumi na moja. 5. 5? Itayakisha watoto. Waende niko na... Mwambia niko na watoto 6? 6, yes. Na kijana, na hapo msichana, kwa mwili wako body, na form 1 na form 2. Kutoka hapo niko na grade 5 na grade 1. So ndio unawatarisha hivi. Sasa naamka na wakatayarisha naenda moja. Sasa wakimaliza kwenda, sasa naingia kwa nyumba. Nifanye kazi ya nyumba. Nipike chai, nini, nioshe vyombo, nitengeneze kanyumba yangu. By saa 4 nikuwe nimemaliza hiyo kazi. Sasa kumaliza si nikuingia huku. So saa 5 ndio tunaanza kazi. Sasa saa 5 ndio tunaanza vitu zimekuja saa hii sasa. Sasa tunaanza na kijana wangu hapa. Anasema naye anakuja. Sasa kila mtu yuko section yake. Kuna kuosha matumbo, kuna kuchemsha, so mwapanga. Kuna wapanga. Sasa naenda kutoa waru. So ni ile kachumba yenye inakuwa kama maji maji. Sasa hapa. Sasa nimepakisha siku hata kwa ile mafuta. Hii ni ile wali kule. Na unaweka pole pole hizi ngogani. Oh. Ni kama mayai. Isi. Naona. Nimekwambia hapa nitakanga mkono mbio mbio. Chap chap. Chap chap. Acha wewe hivi. Ah, watoto usikilia hii. Hawa tuna hii kazi na watoto. Eh. Hala mashindangwa. Naona hata kama mimi mtukana na pesa. Sasa hiyo pesa kwa lazima nitungawie. Ndile naonaka mkupeana mingi na hizi munga uwe kwanza. Kwanza ni mpumzike ni hache hii. Haa wewe wezi pumzika. Kwa hini mpumzika? Kama za hii naona kazi yenye imeenda chini ni korona. Sasa hii beba peleka huku lani. Huku lani. Tunarudi tu wapi.
kuna matumbo iko imeiva. Ah, sasa unafunga. Aha. Sasa ni ile matumbo iko pale. Tunarudi hapo tutamaliza. Kwa hapo. Kwa hapa. Sio tunikudanganya. Sasa ndio nikudanganya. Adara. Harakisha, harakisha kuje tuweke. No nigu therukia kana wikire atia mai oyagia mai mai mahio kama ikie ku gege makagunya ata ku ta gua alta gua oga kwigwa ogio teki ukurega kuma ugurarenga ukurega ugurarenga kiri ute utido ugate nigute Wah, dari tahu kulit, kau dari rafiu. Okey, lekai juga. Mainlah mahal dari ni kalau orang nak cek semua. Oh. Kau harus terima. Hari itu kau dapat terima. Jadi muat. Tu kira utara ini. Tosin. Tosin dek lekai kau terima. Ibu, ini dari rafiu. Eh. Tua lekai aku lekai. Tu maru tahu. Tu nak kira mainlah mahal nado. Mahal hudeu. Eh. Ibu ame aku ni tuh betul betul tuh dia tuh dia. Ni di gelar tau gua reka, gede. Awak dah dia. Halo, ugua, kan nore kaca. Kau ini dari dia kau hidup betul betul tuh. Aisyah. Oh. Kau kau ini dari dia. Fio. Ah, nice. Ga make sure ni maika ate mothe. Kende kwa sababu next. Ndio baba mera modwe wa. Asa. We kodidia te wira ini uyu. Niyo uyu. E. Ndio uko ku kwina ive jiro ya buri. Oh. Matana ni ku. Ndio kwa ndogo ta wake maiko. Kya maiko. Huruma kya maiko. Huruma. E. Aya, oleh itu juga kamu itu kesiagi nenaiku, rukanya nenaku. Aya, le Christmas dia kan aku kira. Oh, berapa juta lego kau ini jiran? Kiamat itu kuali. Jadi hari kiamat itu, jadi orang buat binja memilih sama kalkulasi sama aku. Iya. Kau. Mereka tiga nak. Ado kajira za teringi almost 50 na uko 50 eh taani tu gani ni gisiaro ni takorire ke iko gigethe jo ani mundu ri woya mbuni ukami utiaria ginya ona mbuci kwa gura mbuni we ukagura ugakorwo wi na jiko wabodeka nyama yaku wabeja nyama kaji usina kadu moka kugaji iyo ndo dabiri ni kwaji kumenya kwa kire kugenja utundira ki na kwaji na mu ngire na dabiri ni to ina to kaji to gano ni to ngende ni ni to daji daji na hau dabiri ko dabiri na busi Tu busi dia wah, wah ini lebih dia ukai ka, lah ukat tu. Beros yo kengi kira makin dia udih dia dah sih orang awer orang betul ni. Lepu, we mai sama aku mau dia tu ide nanya mah. Nyama. Lepu dah sih orang ada kui ka busi, kan awer orang we sama nagu. Busi dia orang tiga ni corona ni. Oh, wari na yo? Ni kui ka higi. Ni corona. Ah, ini tadi kan. Mana mutumia muthaka hard working ri. Wadire atia. Mwana ni ireku. Eh, au kwa. Eh, mutumia aku ena bidii ngi. He. Iyo kwa dwine. Na gikwenda na kenda wira ngi waku. Kenda na. Ni wira uri andutaga ri na kuria tuthiaga ri. Ni ukoraga ni twathi magongona marura acio. Kurega kiande uguthi we ri no rutaga wira tocio tondu no ya ndwa ya Nairobi ri generation itu ri tikira mundu angithinja magongona ni ta mau we tondu ukire na miaka ri no
tadaria. Eh, osho ne dutaga. O ne rutaga. Kogo modu agenda kugwita. Eh. Eh, modu agenda kugwita. Ni utuhe namba yaku. Mhm. Ni utuhe namba yaku. Modu baithe ka uko hapo na uko na job, ungeenda ko teithiriria mzaya aguteithie. Kuthinja magongona. Magongona ine mothe. Eh, no umwite. Mtu hena namba yako. Mtu ke outgate. Au sio the. 0726 779 824. Nuko mishokera. Kana no adirege irogona ri akugarege mona mona ni araguru akiguru ri hebu he goima goima na goima isire ni sire ginde andu no nginya make ngikore gutinia kiande kiande kiu cream kuri aria mari yake ndeki ngena kuigire yake kigogona yake ikinyanire to buri to ria ama abushire bejawo no Kuego mairadi bura mushi, kuego kurari leko. Don, no de jam, no o de jam. Oh, kogo mudo na be wa tuhe ni o mudo age guetira. Weira. Eh, dea weiri bu. Eh oh, guti kodo tagi bu. Oh. Tunora. Sasa zikore, sasa hii ni kipukati utapuna. Sawa. No na hii. Eh. Isiyori. Huh. Oh. Noko he? Tuna kamera manu wako? Rigo ni arega. Doi. Aure ndimwirire ni tuma muci ni tuoka mwena wa bypass ka west riu ni hindi turacina mitura ito tuone the final product tukiendagia tugicamaga tukionaga uria guguthie na mbere na wira.